sisi zote inabidi tumtegemee Mungu. Ukubali ukatae, Mungu ni yeye yule jana leo na milele. Akiahidi jambo lazima litimize. Hachelewi wala haji mapema, wakati wake ndio wakati mwema. Haya maneno yamesemwa kwa Biblia, lakini inabidi niyarudie ndio usikie. Amesema wewe ni mboni ya jicho lake, kwa mayatima yeye ni baba wa yatima, kwa wajane yeye ni mme wa wajane, wenye njaa yeye chakula cha uzima, wenye kiu yeye ni maji ya uzima. Yeye ni mwaminifu kwetu, japo kilio kitadumu usiku, asubuhi ni kicheko na furaha. Na hii ndio asubuhi yetu, eh? Tumtegemee Bwana. Asipotenda asubuhi tutangoja mchana, na asipotenda mchana tutangoja jioni. Hata asipotenda jioni atatenda usiku, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Thank you.
inabidi tuwe na imani kama hawa majamaa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Walimuamini Mungu hadi mwisho, wakasema hata kama hata tuokoa, tutamtumainia yeye tu. Shadrach, Meshach na Abednego. Zikunuka moshi. Huyo ndiye Mungu tunamtumikia. Nani mwingine kama Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego? Anatenda mema. Matendo ilikuwa ni kama ndoto, lakini Mungu aliwashika mkono. Inabidi tumtegemee Mungu wakati wote, majira yote.